Now, hii one border post yenye tunaenda kuzindua mradi wake itatusaidia na mambo mengi. Ya kwanza itatusaidia kwa mambo ya biashara. Hili tunaweza kuwa tunavuka border tukifanya biashara na wenzetu kutoka Ethiopia na turudi nyumbani na mapato mzuri ili tuweze kujitegemea. Mambo ya pili kulingana na hii border post itatuzalishia ajira. Ili vijana wetu na wamama wetu wapate nafasi ya kujisimamia. Because tutakuwa na mambo ya biashara, tutakuwa na mambo ya mahospitali, tutakuwa na mambo ya ujenzi, na hizi zote itatupatia nafasi mingi za ajira ile watoto wetu wapate pahali pa kuenda baada ya masomo. Jambo lingine itatokezea na hii mambo ya border post ni kwamba itarahisisha usafiri. Tumeongea mambo ya hii barabara na tutaongea na wenzetu kutoka Kenya ili hiyo barabara kwanza hiyo kilomita 9 imebaki imalizwe alafu mwishowe tupige lam hii barabara. Na hiyo ikitendeka inamaanisha kama kuna mama mjamzito anataka kwenda hospitali haitakuwa na shida mingi kufika kwa hospitali. Na hatutakuwa na shida kusafirisha mali yetu aidha kutoka kwa Ziwa Turkana ama kutoka kwingine. Sana sana kwa mali yetu ya ufugaji. Nimeelezwa hapa wengi wenyu ni wafugaji. So as we do restocking na tukitaka kutafuta soko ya mifugo hatutakuwa na shida juu ya barabara yenye imetengenezwa iko mzuri. Na kuna mambo mengi itakuja kwa sababu ya hiyo border post. Wenzetu kutoka Ethiopia watakuwa wanaweza kututembelea virahisi. Na sisi pia kama watu wa serikali na watu wengine kutoka sehemu zingine za nchi tutakuwa na urahisi ya kufika hapa kwa mambo ya kazi na biashara na mambo mengine. So it's a very special project yenye tutakuwa tunaanzisha hapa. Na kwa sababu mmetoa ardhi, ombi letu kama serikali kuu ni kwa county government pamoja na mheshimiwa wa hapa that tumalize ama tukamilishe hiyo process ya transfer of ownership ya hiyo ardhi, sana sana hiyo 50 acres. Because bila ownership documents itakuwa vigumu tuanze ujenzi. So bwana deputy governor na community washafanya part yao. As a national government we have a representative from the National Lands Commission. State Department of Land watakuja hapa na watu wa National Lands Commission ili tuweke sigingi kwa hiyo nafasi ama kwa hiyo ardhi yenye hii community imepeana. Alafu mara moja tuanze ujenzi. Ili isikue tu story ama isikue ile ndoto tunazidi kuota. Mambo ingine kuhusiana na hiyo border post ni kwamba mara nyingi watu wakijua kuna project inakuja mahali wanaanza kukaribia na saa zingine hata wanafanya kitu inaitwa encroachment. Ningeomba wananchi wa Illeret msiruhusu watu wa encroach kwa hiyo ardhi yenye mmepeana. Ili tukianza ujenzi tusikue na kazi ngumu ama tusikue na tatizo.